Nimepigwa nikafona na mimi, yani I don't, yani sky nywele, yani nime manywele zangu zimetolewa. You guys, and I'm just 3 months pregnant. Imagine. Yani sisi madem tunakuanga washenzi sana. Kinajua niko na bora, alafu kinakuja yako. Yani this we have to teach these violent guys a lesson. I have never experienced this myself. Mi nasomanga hizi story, I'm in shock. My daughter has cried, she's still crying. Ati ushapata bo lingine, huyo mwanaume ni mfatel. Yeah, watoto ni blessings. Nitalea. Yeah, bo lingine. Pregnant tena, yes. Love ni stupid. Who did that? Samido. Someone told him that I was seen in Mombasa with a man, as if my colleagues are all females. So guys, I have to make a report, and we must make this a lesson for all men who think they can beat women and get away with it. Look at my phone. Amechapisha phone yangu kwa bathroom. Ni kama simu iko na makosa. Wacheni kutag Edgar Obare, tag Samido. Ye atimsamehe Shaban. Kogoro kaga. Stop tagging Edgar. Edgar hakuna kitu amefanya. Tag jambazi. Ule anafikiria kulala na mwanamke ni kuon mwanamke. This is unacceptable. Men ule watakangi hata uongeleshwe na mtu, ukipigiwa simu hata na driver wako, unalala na driver wako. Such nonsense. Unakuja kunipiga because I was working in Mombasa. Sijui ilikuwa na function Friday, I didn't come. Sijui nini ya family. Ni exam nitafanya ama ni functions nitaenda. Guy, hudhukio dhura. I'm in shock. Ati nimenyanya, you think I'm drunk? I've just told you I'm pregnant. I'm not drinking any alcohol. Okay. Yes, that's exactly what I had said, MK. That's exactly what I was telling him on text. So, we will deal with this legally. Okay, mbona mpaka niko na nundu hapa. Hii ni ngumi, unajua tu vidole twake vile tu sharp. Hii sijui ni ngumi pia. Guy, mimi nasikumbuki, nakumbuka tu stars. Anyway, guys, I have to take action, and this has to be a lesson to all you men who beat up women. Black eye mbili, si moja. Tomorrow, this will be both black eyes.